شو مش تنعيم أحلى سنين Karibu tena katika kipindi cha Anashi. Mimi Fatma na siko peke yangu, niko naye Sheikh Mahmoud Farouk ambaye tunajadiliana mada kuhusiana na njia gani ambazo mwanamume anafaa kufuata kwa kuwa mwanamke zaidi ya mmoja. Na hapo mbele nilikuuliza swali. Kuna huyu kaka ambaye alikuwa ameoa mwanamke mmoja. Mwanamke wake wa kwanza ambaye ilikuwa arranged marriage alitafutiwa na wazazi wake. Na yule mwanamke sio chaguo lake. Alifanya tu kwa sababu ile uhusiano ambao iko baina ya mke wake ya yule binti na wazazi wake. No. Kwa sababu mahusiano ya kibiashara. Mamake akamwambia itabidi umuoe huyu binti. Lakini baadaye baada ya miaka miwili kuna dada ambaye alikuwa anampenda yeye. Sasa akaamua amuoe huyo. Sasa anasema imefika mahali anashindwa kufanya ile balance. Kwa hapa yani umesema inafaa kuwa sawa sawa. Sasa anampenda sana mke wake wa pili kuzidi yule wa kwanza kwa sababu anasema yule mwanamke wa kwanza sio chaguo lake. Sasa anafanya vipi mtu kama huyo? Okay, jambo la kwanza ni kwamba mtu kama huyu ningependa kuweza kubainisha kwamba mwanamume utapotaka kuoa au mwanamke unapotaka kuolewa. Uislamu umeweza kuweka vigezo miongoni katika vigezo ya ta'inu zaujain. Ni juu ya mume kuweza kubainisha yule mwanamke ambaye kwamba yataka kumuoa. Na pia ni juu ya yule mwanamke pia kuweza kubainisha na kuweza kumakinika katika kuweza kuleta hiyo kuridhika yule mwanamume ambaye kwamba amekusudia kufanya nini kumuoa. Diposa kwamba ni lazima hao maharusi wawili waweze kuridhiana kabla ya tendo la nini la nikah. Na diposa hapa katika Uislamu imeweza kusema kwamba jambo la kwanza ni kuweza kujua wamkusudia nani. Na ukimkusudia mtu inamaanisha kwamba wewe umekuwa mwenye kuridhika. Kwa hivyo ni lazima kupatikane ridhaa baina ya hao watu wawili kabla ya ya nikaa. Na pia katika masala ya kusema katika masala ya uadilifu katika kupenda, ningependa kubainisha aya Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala alivyosema kwamba walan tastatwiu an ta'dilu baina nisa wala uharastu. Hakuna vile wanaume mnaweza kuleta uadilifu katika hali ya kupenda katika masala ya hubu. Au kufanya kwamba mimi nitampenda kiasi hivi. Hakuna vile inaweza kukua ni sawa. Hii ni kauli ya Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametumba mimi na wewe. Anajua mwanadamu, akasema kwamba walan tastatiu an ta'dilu baina nisa wala uharastum fala tamilu kullu mail. Na hii haimaanishi kwamba iwapo wewe utakuwa mwenye kuegemea tu kwa mke mmoja kwa mapenzi kuliko mwingine, basi Mwenyezi Mungu ametoa tahadhari. Kwa sababu humpelekea mpaka mwanamke anakuwa mabei na manzilatein. Anakuwa muallaka. Kwa Kiarabu anasema mwanamke hafahamu kwamba ameolewa ama hajaolewa. Kwa sababu gani? Hapati kuliwazwa, hapati ile furaha ya mume kumtambua kwamba ni mkewe. Kwa hivyo inamfanya mwanamke hajielewe yuko wapi. Hii ni kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ametoa tahadhari, licha kwamba hatuwezi kugawa mapenzi, lakini ametoa tahadhari na akatuambia kwamba tujaribu kufanya bidii katika hili na itatupelekea sisi kuweza kujenga uchaji Mungu na tutakuwa mwenye ku na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kutoa msamaha kwa mwanadamu. Kwa hivyo hapa ni jambo ambalo kwamba lazima watu waweze kuzingatia katika jambo kama hili. Naam. Na pia inanipelekea katika swali langu la pili ambalo ningependa kuuliza ni nidhamu lipi ambao wanaume wanafaa kufuata, kwa sababu kuna wale wanawake wameolewa. Kuna wale wanaume mashallah wamebarikiwa na wameoa wanawake wanne. Sasa haki za hawa wanawake ni zipi? Kwa sababu wanaume wanaoa lakini inafika mahali wanashindwa kuwapa wanawake hawa haki zao. Unapata wanaegemea sana upande mmoja au mwingine na sahaulika. Sasa vipi pengine wanafaa kufuata sharti kama hii kulingana na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sasa sharti kama hii vile tumetangulia pale mwanzo kwamba msingi wa kila kitu ni uadilifu. Kwa hivyo wewe unapomuoa mwanamke inakuwa kama wewe una mke zaidi ya mmoja. Kwa hivyo utafanya uadilifu katika masala ya anafaka ambapo kwamba ni chakula, mavazi, alkuswa, mavazi pamoja almabit na sehemu ya makazi. Ukahakikisha kwamba unaweka katika standard ambapo kwamba iko sawa.
Kisha katika masala ya kuweza ku ya mapenzi, mm-hmm. basi ni lazima pia mtu uwe mwenye kugawa siku zako. Mm-hmm. Na hii ndio inakuwa ni hatari kwa wale ambao kwamba wanaume ambao kwamba uoa kisiri. Mm-hmm. Ima yeye ongeza mke kwa siri pasipo mke wa kwanza kujua au wa pili. Ndio. Na hii ndio inavunja kwa inavunja uadilifu. Kwa sababu ima utapata tukisema kwamba umegawanyia siku, mm-hmm. inamaanisha Mwenyezi Mungu amepambanua inafaa tufanye nini usiku, inafaa tufanye nini mchana. Mm-hmm. Kwa hivyo mara nyingi usiku watu wengi wanakuwa katika hali ya kupumzika. Kwa hivyo unapata mume anamwambia mke, mimi nitakuoa tu, lakini sasa unajua siwezi kulala kule, nitakuja mchana tu. Mm-hmm. Kwa sababu ameoa mwanamke kwa siri. Mm-hmm. Hii inakuwa yenye kuvunja uadilifu. Na pia tumeona kwamba madhara ya mume kuweza kuoa ndoa ya siri, mm-hmm. imepelekea kukua na madhara mengi kuliko manfa. Mm-hmm. Na hii ndiyo inatakana kwamba mtu au mwenye kudhihirisha kwamba kama ameoa mke mwingine ipate kujulikana. Mm-hmm. Kwa sababu gani hakuna jambo la siri maadamu kwamba miongoni katika masharti, mm-hmm. ya ndoa kupatikana na mashahidi. Lakini kuna wale wanawake ambao pengine hawezi kuruhusu mume wao kuongeza mwanamke mwingine. Sasa ndio maana inawapelekea wanaume kufanya ndoa ile kwa siri. Sasa wanafanya kwa siri, wanapopata watoto wawili watatu na anamwambia mke wake, mimi nilishaoa, niko na watoto watatu, kwa hivyo huwezi kukataa kwa sababu tayari mume wako ana watoto na yule mwanamke. Pengine inawapelekea kufanya kwa siri. Lakini katika Uislamu pia, aha. wanasema kwamba rijalu kawamuna ala nisa. Aha. Kwamba wanaume ndio wasimamizi juu ya wanawake. Mm-hmm. Kwa hivyo wewe iwapo kwamba utajikisi kama mwanaume kwamba waweza kubeba majukumu ya kuweza kukuwa na zaidi ya mke mmoja, mm-hmm. basi sheria haijakupinga wewe kwa sababu gani amri ni ruksa aliyotoa Mwenyezi Mungu. Mm-hmm. Na sisi tufahamu kwamba wanawake ni watu ambao kwamba kwa ni mhali sana upate mwanamke ambao kwamba atakwambia kwamba nimekubali oa mke mwingine. Mm-hmm. Ndiyo ukubali shingo upande. Kwa hivyo ni sisi wanaume kuweza kuhakikisha ni namna gani ambapo kwamba tunaweza kuweza kustahimili hizi ili joto la ndoa, uh-huh. ili kuhakikisha kwamba ndoa kama ile isikuwe ni sababu ya kuoa mke mwingine, uh-huh. ndoa ya kwanza ikavunjika ama ya pili. Uh-huh. Lazima tukue na hikma, na ndio kwa maana Mwenyezi Mungu alituchagua sisi wanaume kukuwa wasimamizi juu ya wake zetu. Mm-hmm. Kuna huyu anaitwa Margaret Wanjiru, anatazama kutoka Narok. Naam. Anasema yeye ni Mkristo lakini amevutiwa sana na hiki kipindi na anauliza hivi. Swali lake ni kwamba hajaelewa, anataka umueleweshe kwa nini Biblia na Qur'ani inawaruhusu tu wanaume kuwa na wanawake wengi lakini wanawake hawaruhusiwi kuwa na zaidi ya mume mmoja. Naam. Nadhani katika wale watu ambao kwamba wanafanya ilmu nafsi ambao kwamba ni ilmu ya kisaikolojia, uh-huh. wanasema kwamba asli wanasema men are polygamist in nature. Uh-huh. Na hii ndio ilikuwa ni hikma ya Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala, uh-huh. kwa kukusudia. Uh-huh. Wa hadha hiya sunatul khalqi fi kauni. Uh-huh. Kwa maana hii ndio sunna aliyojalia Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala, uh-huh. kwamba waume wana ile moyo ya kupenda zaidi ya mmoja. Mm-hmm. Na ndiposa mwanamke naye ana moyo wa kupenda mtu mmoja. Mm-hmm. Ndiposa kwa mwanamke atakuwa na uzito kukubali mwanaume kumuoa mke mwingine. Mm-hmm. Lakini kwa mwanaume anakuwa na raha pindi ambapo kwamba anaweza kuoa mpaka waine. Na lau kama Mwenyezi Mungu angekuwa hajaweka vikwazo pale, mm-hmm. basi hata wengine wangeenda kuoa zaidi ya wake 10 na kadhalika. Kwa hivyo hii ndio sunna aliyomuumba ambaye kwa Mwenyezi Mungu alijalia katika wanadamu. Mm-hmm. Naam. Na kuna huyu ambaye anaitwa Halima anauliza kwamba kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa wanawake wengi? Unajua kuna vitu katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba wa atiullahu wa atiur rasul. Mm-hmm. Kwamba ni sharti sisi tuweze kumtii Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wake. Mm-hmm. Eh? Wala tubtulu amalakum na wala msiharibu amali zenu kwa kufanya mambo ambayo kwamba inagwenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mm-hmm. Lakini pia kuna mambo katika masala ya sunna. Mm-hmm. Ya sunna kwanza ni nini? Mm-hmm. Sunna wanakuambia kwamba ni vitendo alizofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mm-hmm. au maneno yake, mm-hmm. au sifa. Mm-hmm. Na hii sifa inaweza kuwa sifa tu khalkia au khulkia. Mm-hmm. Sifa ya kimaumbile au ya kitabia. Mm-hmm.
Kwa hivyo wapo wewe utakuwa mwenye kufuata mienendo kama hizo kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam mm-hmm. basi umefuata sunna au umeuhisha sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam mm-hmm. lakini katika masala ya ruhusa yeye kuoa zaidi ya wake wanne mm-hmm. maana mtume alioa mpaka tisa mm-hmm. hii ilikuwa ni khas mm-hmm. ilikuwa ni mahsus tu kwa nani kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maana Mwenyezi Mungu alimpatia ruhusa mm-hmm. na ndiposa kwamba sisi hatutangulizi kauli ya Mwenyezi Mungu mm-hmm. kwa kauli ya nani? Kwa tunatanguliza kauli ya Mwenyezi Mungu alivyoeleza katika Qur'ani kwamba tuwe wenye kuoa hadi 4 mm-hmm. ndio mwisho hawezi kuoa zaidi ya 4. Mm-hmm. Basi hiyo ndio ilikuwa ni amri ambako Mwenyezi Mungu alikusudia kwa sisi, lakini kwa mtume kuoa zaidi ya wake wanne hiyo ilikuwa ni khas. Hiyo ndio katika khaswasiyat ambako kwamba ilikuwa ni makhsus peke yake kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye peke yake ndiye aliruhusiwa kuwa zaidi ya wanne. Naam. Yeah. Sasa tukiangalia sasa hivi nchini Kenya, tuangalia idadi ya wanaotalaka kila siku inaongezeka. Naam. Sasa wataliki kila siku wanaongezeka. Tukiangalia Mombasa ndio kwa katika mstari wa kwanza ikifuatiwa na Nairobi. Naam. Na ukiangalia sasa hivi watu wengi ambao wanaoa wanawake zaidi ya moja ni mashehe. Mashehe hasa wanahakikisha wamefikisha wanne. Au wengine pengine wawili watatu, lakini mashehe wanahakikisha wamefikisha wanne. Sasa sijui kwa nini mashehe wanahakikisha wamefikisha wanne. Kwa sababu kuna mdada ambaye alikuwa analalamika anasema kwamba kuna shehe ambaye anatoka eneo lao na shehe huyo anakuwa na wanawake wanne na kila mwaka lazima aoe. Na kwa kwake lazima ampe mmoja talaka ili aongeze mwingine kwa sababu haizi akapitiliza wanne. Sasa anauliza kwa nini mashehe wanafanya vitu kama hivyo. Kwanza jambo la kwanza ni lazima tuweze kuelewa kwamba linalokusudiwa wakati wa nikaa basi wanakuambia kwamba ni mtu au mwenye kuweka nia kwamba mafungamano kama yale itakuwa kwamba ni adawam. Ana la yufariquhuma illa al-maut. Kwamba wewe wakati ambakomba wa huyu dada basi ni wewe uweze kuweka nia kwamba kitu ambacho kwamba kinaweza kuwafarikisha iwe ni mauti. Lakini leo watu wanakuwa wenye kuoa kwa kikuwa na malengo mengine. Na kwa sababu Uislamu umetoa ruksa kwa mwanaume kupeana talaka, sasa kama huyu shekhe anatumia hiyo advantage kwamba anakuwa mwenye kumtwalikisha huyu, anamuoa huyu. Lakini tufahamu kwamba licha Uislamu ulitoa ruhusa ya talaka, lakini Mwenyezi Mungu au Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika hadithi yake kwamba abghadhul halala inda Allahi atalaka. Jambo ambalo kwamba lamchukiza sana Mwenyezi Mungu na ni halali kulifanya ni mtu kumtalikisha mkewe. Kwa hivyo hili jambo la talaka si jambo ambalo kwamba laimizwa katika jamii. Kwa sababu gani? Pia ndani yake huleta madhara. Unapata kwamba watoto wanakosa ile malezi ya wazazi wote wawili. Kwa sababu gani? Ima mama alitalikishwa ikawa mtoto hajapata fursa ya kuweza kulelewa na wazazi wake wawili. Lakini itakapofikia kwamba lazima watu wawachane, basi Uislamu umetoa ruksa ili kuondoa uzito baina ya hawa wapenzi wawili katika dini. Ndiposa katika Uislamu umesema kwamba haifai sisi tuchezee jambo la talaka licha kwamba ilipatiwa ruksa. Hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira radhiallahu anhu anasema kwamba kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema bwana mtume rehma na amani ziwe juu yake kwamba thalatha jiduhunna jidun. Vitu vitatu ukivifanya kwa mzaha basi Mwenyezi Mungu vichukulia kwamba ni serious. Na ukifanya serious basi Mwenyezi Mungu vichukulia kwamba ni nini? Ni serious. Jambo la kwanza akasema an-nikah. Hakuna mzaha katika nini? Katika nikah. Jambo la pili hiya atolak. Hakuna mzaha kwa nini? Jambo la kutoa talaka. Kama leo mimi nikitoka niambie mke wangu nimekuacha ati nilikuwa nafanya mzaha, basi ujue talaka kama ile imefanya nini? Imepita. Hii ilikuwa ni sababu ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kuamrisha kitu kama hiki ili kuhakikisha kwamba tunachukulia masala ya ndoa kwa umuhimu zaidi na wala tusifanyie matani. Kwa sababu gani? Al-usra hiya al-asasul mujtama. Kwamba familia ndio chanzo ya sisi kuweza kujenga jamii. Na lau kama sisi hatuwezi kuipata sawa katika hali ya kutengeneza jamii au kukua na familia, basi kutakuwa na shida katika nini? Katika jamii. Na ndio naona kwamba kuna matatizo mengi ambayo kwamba leo tunakumbana nayo. Kwa sababu gani? Tuliwacha msingi, na tukiwacha msingi tukafuata yetu,
basi natija inakuwa ni haya ambayo kwamba unaweza kusema kwamba kumekuwa na talaka nyingi. Leo watu wanaoa na wanafanya wanaona wanatumia ruksa katika kufanya mambo ambayo kwamba yachukiza. Naam. Na ningependa nikuulize kwa sababu gani pengine inapelekea ongezeko la talaka nchini? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi sana sana kama mabinti wa Kiislamu wanaenda kuolewa, wao ndio wale wanaketishwa chini, wanapelekwa kwa somo, anaambiwa unafaa kuishi na mwanamume wako hivi, jinsi ya kumtunza mwanaume ni hivi. Lakini mara nyingi wanaume huwa hawapelekwi kwa somo. Inakuwa yani jamii inachukulia ni kama mwanaume anajua haki yake za nyumba. Pengine unaona kwamba hiyo ndio inachangia kwa sababu mtoto wa kiume huwa hapewi zile mawaidha kabla ya kuoa, lakini wa kike sana sana ndio huwa anaketishwa chini na anaambiwa jinsi ya kuishi na mwanaume na jinsi gani ya kushikilia nyumba yake. Miongoni katika nitaweza kutaja baadhi ya nukta kama nne ambazo kwamba zimesababisha kukithiri katika talaka hususan katika maeneo yetu ya Afrika Mashariki na hususan maeneo ya Kenya au sehemu ambako kwamba kuna idadi kubwa ya Waislamu. Miongoni katika sababu kubwa ambako kwamba imepelekea ndoa nyingi kuvunjika, sulm ashara, kupatikana muamala mbaya baina ya hawa baina ya mume na mke. Ima labda pengine sul muashara ile muamala mbaya inatokamana labda pengine kwa mume na inakuwa mwanamke anastahimili paka inafika kwamba haezi kustahimili tena. Ama unapata mwanamke pia naye anakuwa na muamala mbaya juu ya mume wake paka inafikia kiwango kwamba mume haezi kustahimili tena paka inafikia watu kuweza kuachana kwa njia ambayo kwamba haipendezi. Kwa hivyo hii inatakana kwamba Uislamu lazima tuelewe kwamba Uislamu ni muamala. Na ndiposa tunaambiwa kwamba laysa liyatima man mata waliduhu. Yatima sio yule ambaye kwamba amefiliwa na moja katika wazazi wake. Walakin aliyatima mayuridu ayutima alilma biduni aladabi. Wewe ni lazima uhakikishe kwamba uko na adabu na Uislamu ni akhlaq. Na ndiposa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lengo na shabaha yake kutumilizwa juu ya umma ilikuwa ni kuweza kuhakikisha kwamba tunapata tabia njema. Kwa hivyo miongoni mwa sababu ambazo kwamba hupelekea kumekuwa na talaka nyingi katika maeneo yetu ni kwamba sul muashara kutopatikana au kupatikana katika uhusiano ambao kwamba ndani yake hakuna watu kutoheshimiana. Nukta ya pili ambayo kwamba pia naweza kusema ni anaksu fil nafaka. Kunapatikana mapungufu katika mume kuweza kubeba majukumu ya kifamilia. Ima leo wapata mume anakuwa yeye hajiwezi kujituma katika kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kupeana yale ambayo kwamba inahitajika kwa mke. Ndipo unapata wake leo ndio wanafanya zaidi kazi kuliko nini waume. Mpaka inafikia kiwango mwanamke anaona kwamba huyu sasa tuaketi naye na nakuwa mimi namfanyia kila kitu. Mwanamke sasa anataka kujikomboa kwa sababu gani? Mume ameonyesha kwamba ameshindwa kubeba majukumu ya kifamilia. Kwa hivyo ndio Uislamu umesisitiza kwamba ni lazima mwanamume awe mwenye tayari kubeba majukumu ya kuweza kufanya anafaka katika hali ya kuweza kusimamia ndoa yake kiukamilifu. Jambo lingine ambalo kwamba limepelekea ndoa pia kuweza kukua na talaka nyingi ni kukosekana faragha. Na hii faragha ni kwamba mwanamume ameoa wake wawili watatu lakini hana nafasi ya kuweza kukidhi haja ya hawa wake au kupata nafasi ya mtu kukaa na mume na mke wake. Leo unapata mtu yufanya kazi, ukimuuliza umefanya kazi muda gani, anakuambia miezi mitatu, miezi minne, haja kutana na mke wake. Sasa hupelekea mpaka mwanamke anakuwa mwenye kuona kwamba yeye amewachwa pweke. Baada hapo inaingia fikra zingine kwamba haoni sababu ya yeye kufanya nini kuolewa. Kwa hivyo inatakana pia wewe kama mwanamume ukioa uweze kutenga muda katika hali ya kuweza kupata wasaa ya kuweza kutangamana na familia yako. Jambo lingine pia ambapo kwamba limeweza kufanya pia talaka kuweza kupatikana hii aswiha kwamba pia kumepatikana wengine wakakuwa sababu ya ndoa kuachika kwamba ima mmoja katika wao ameweza kupatikana na maradhi. Maradhi ambayo kwamba ima labda pengine mtu anaona kwamba hawezi tena kuketi na yule mume au mke. Kwa sababu gani? Maradhi imeingia,
mpaka mwanamke anaona kwamba yeye ataka kuachwa au mwanaume anaona kwamba yeye yataka kufanya nini kuacha mwanamke kama huyo. Kwa hivyo hii ndio miongoni mwa sababu ambapo kwamba naona kwamba imeweza kuchangia pakubwa kuweza kuona kwamba kuna talaka. Na pia watu wengine ni upungufu wa elimu. Leo watu hutumia talaka kama nini? Kama fimbo ya kumchapa mwanamke. Leo watu wengine huwa mke wa pili kutumia kama fimbo ya kumwadhibu mke wa kwanza au wa pili, ambapo kwamba sio alilokusudia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kwa hivyo inatakana watu wapate kuelimishwa na waweze kufahamu kwamba ni nini alilokusudia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika kutupatia neema kama hii ya kuweza kuoa wake zaidi ya mmoja. Sasa kuna huyu anauliza, anasema kwamba mimi naitwa Asha na mume wangu ameoa wanawake wawili, tuko watatu kwa jumla. No. Anasema kwamba sababu za mume wangu kuoa wanawake wawili sio sababu za Kiislamu ama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anasema kulingana na yeye anaelewa dini ya Kiislamu inasema kwamba mume mwanamke umstiri, na cha pili mume mwanamke mjane pia vile vile umstiri. Lakini mume wake amemletea wale wadada wadogo, ni mabinti wadogo sana, na kiangalia yani wale mabinti wana rika ya mtoto wake wa kwanza. Sasa anasema mume wake anafanya kuoa kuongeza wanawake wengine kwa sababu ya hisia zake za kibinafsi. Yaani hafanyi kulingana na sunna za Mtume. Sasa yeye ilipofikia anataka talaka yake vipi? Kwanza ni lazima tuweze kuelewa kwamba katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza kwamba tazawaju alwalud alwaluda. Basi ametueleza kwamba kijana wa kibarubaru basi atafute mwanamke ama kwamba ni kibarubaru. Kisha akaendelea katika hiyo hadithi akasema fa innahu tulaibuha wa tulaibuka. Kwamba nyinyi mtakwenda draw kwa sababu gani? Nyinyi umri yenu ya kwenda nini? Sambamba. Lakini leo malasafa shadid, jambo la kuhuzunisha, leo wapata kibabu yatafuta msichana mdogo. Sasa wapata labda pengine huyu mtu hawezi kukidhi mahitaji ya kinafsi kwa huyu mwanamke. Pindi inapatikana mapungufu mpaka ima wapata mtu yuingia kwenye zina kwa sababu gani? Mtu hakuweza kuzingatia masala kama haya. Na kwa huyu dada ambaye kwamba amesema kwamba yeye anaona kwamba mume wake aliweza kuongeza wake zaidi ya wawili kwa sababu ya malengo mengine, lakini sio malengo ya kisheria. Umefahamu? Sasa jukumu lake yeye ambapo kwamba ushauri ambapo kwamba tunaweza kumpatia ni kwamba jambo la kwanza, Uislamu iko na vigezo. Yeye lazima aweze mwenye kuweza kukisi na kuweza kufahamu, je, yeye yupata haki yake ya kimsingi kulingamana na dini. Na jambo la pili pia atumie fursa kwa sababu yuko karibu na mume wake kuweza kumshauri ili aweze kubadilisha mawazo yake aliyokusudia pale mwanzo. Ili wapate kutengeneza ndoa yao. Kwa sababu gani? Mara nyingi sisi Waislamu tunakuwa wenye kuhimiza watu waweze familia ziweze kuungana ili familia isimame kuliko kuweza kuadvocate wanawake kufanya nini, kuwachana. Na ningependa kuweza kubainisha leo kama mwanamke atataka kujikomboa katika ndoa pasipokuwa na sababu ya kisheria. Basi atakwenda katika ofisi za kadhi, na kadhi akisikia na mwanamke anataka kujikomboa kwa ndoa ambapo kwamba hakuna sababu ya kimsingi ya kuachwa, basi inabidi anunue talaka kama ile. Na pia ni lazima wanawake wafahamu kwamba hakuna jambo ambalo kwamba linachukiza Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa mwanamke kuitisha talaka pasipokuwa na sababu ya kimsingi. Na shehe, ningependa nikuulize swali. Auone kwamba yule mwanaume ambaye pengine ana wanawake wawili, watatu au wanne, inaathiri malezi ya watoto. Kwa sababu unapata mtoto, tuseme kama mwanamume ana wanawake wanne. Naam. Anakuja huko anakaa tuseme wiki moja yule mwingine. Sasa wale watoto wa mwanamke wa kwanza wanamuona babao baada ya mwezi mmoja. Hauoni kwamba kuwa na wanawake wengi unaathiri malezi ya watoto? Kutegemea na vile wewe utakuwa mwenye kupangilia shughuli zako. Kwa sababu hawezi kusema kwamba utakuwa na wake wanne na ikakuwa wewe labda pengine baada ya wiki tatu au wiki nne, inatakana wewe mwenye kuweza kujipangilia uzuri katika wiki na siku saba. Kwa hivyo uhakikishe katika hizi siku saba at least siku nne umezunguka katika hizo familia zote. Hizo familia zako zote.
Na hii ndio inakuwa ni sababu kwa sababu gani mwisho wa kuisha ni lazima kukuwe na uadilifu. Mm-hmm. Na ndiposa katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanaume yote ambaye kwamba atakuwa mwenye kuegemea kwa mke mmoja kuliko wengine siku ya kiyama atafufuliwa ilhali mabega yake moja imeshuka ingine iko juu kwa sababu gani huyu alishindwa kufanya uadilifu katika nini katika wake zake. Na uadilifu pia unaingia katika malezi. Wewe madamu pia baba wewe ndio kichwa katika familia. Ni lazima uhakikishe kwamba watoto wanapata tarbia ambayo kwamba ni nzuri na hili ni jukumu ambalo kwamba halitoki kwako kama wewe mwanamume ati kwa sababu una wake wangapi watatu wanne. Hii ni lazima pia tuweze kufanya katika uadilifu katika hali ya kuweza kulea wale watoto katika msingi ya dini. Asante sana. No. Hii ni mada pana sana, hatuwezi kukimaliza katika kipindi kimoja, lakini tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kile ambacho tumejifunza leo, na mgeni wetu tumshukuru Mohamed Farouk kwa hapa siku leo. Tashukuru fundi kwenye mitambo na tutakuacha hivi hivi, tutakuacha na mwanahabari wetu Iman ambaye atakuletea nakala. Tutakuaga kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran wa jazakumullahu khair. Ni kuwa na wake zaidi ya mmoja ni ndoa ambayo mwanamume anaruhusiwa na Uislamu kuingia. Katika Quran, mwanamume Muislamu anaruhusiwa kuwa wake wawili, watatu au wanne pekee. Ndoa hii hata hivyo ina masharti ambayo mwanamume anapaswa kuzingatia kupitia maelekezo ya Quran na Sunna za Mtume Muhammad, rehema na amani zimshukie. Isitoshe, Quran pia inamshauri mwanamume asiyekuwa na uwezo wa kifedha au ana hofu ya kuwa atakosa kuwa mwadilifu kwa wake zake kuoa mke mmoja. Katika makala haya, tutaangazia mafungamano yanayodhibiti ndoa zenye wake zaidi ya mmoja. Ndoa zenye wake zaidi ya mmoja zina manufaa mengi katika jamii na familia. Kwanza, ndoa hizi zinahakikisha kulindwa kwa wanawake ambao hawajolewa ama wajane wanaokumbwa na hali ngumu kimaisha. Ndoa hizi pia huwalinda mayatima na wahitaji katika jamii kwa kutoa rasilimali za ziada na misaada ya kijamii. Vile vile, ndoa hizi husaidia kupanua kizazi. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad, rehema na amani ziwe juu yake, katika siku ya kiyama, Mtume atajifairisha kwa kuwa na umma mkubwa zaidi ulimwenguni. Aya ya tatu katika Suratun Nisa inasema, mkiogopa kutofanya uadilifu kwa mayatima, basi oeni mnaowapenda miongoni mwao. Na mkiogopa kutofanya uadilifu, basi mke mmoja au mlioamiliki mkononi mwenu. Hii ndiyo njia iliyorahisishwa kwa kuepuka dhambi. Aya hii inasisitiza umuhimu wa kufanya uadilifu kati ya wake katika ndoa zilizokuwa na wake zaidi ya mmoja na kutamka wazi kuwa kufanya hivyo ni wajibu. Hadithi nyingi pia zinatoa mwongozo juu ya aina hii ya ndoa. Kwa mfano, Mtume alisema, mtu yeyote anayekuwa na wake wawili au zaidi na anafanya uadilifu kati yao, basi atakuja siku ya kiyama akiwa upande wa kulia wa Mwenyezi Mungu. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari. Hii inasisitiza kuwa mume mwenye wake zaidi ya mmoja anapaswa kufanya uadilifu kati ya wake zake. Ndoa zenye wake zaidi ya mmoja zinaruhusiwa katika Uislamu kwa kufuata masharti maalum, ikiwa ni pamoja na uadilifu kwa wake wote. Ni muhimu kutambua kuwa kuoa mke zaidi ya mmoja hakupendekezwi kwa kila mtu, isipokuwa kwa yule anayeweza kuzingatia masharti ya ndoa na miongozo ya kidini. Kwa kufuata kanuni hizi, ndoa zenye wake zaidi ya mmoja zinaweza kuleta amani na ustawi katika jamii.
Y254. Imagine.